kuna wale ambao wanakuja kuleta sukari inabadilishwa kwa mangunia ingine. Wanaleta fertilizer inabadilishwa kwa mangunia ingine. Sisi tumekataa hiyo tabia. Tuma wachunguzi waangalie ni wakora gani wanafanya hiyo kazi. Weba bega. Huyo, huyo. Huyo, huyo. Ruto kamata. Huyo, huyo. Asanti wananchi wapendwa. Jubera muno. Asanti wananchi wapendwa Meru. Nasema kwamba niko na imani na nyinyi. Natafanya kazi na mimi na nyinyi. Na mimi na support William Ruto na serikali yake. Kwa sababu kuna watu wanasema nganga. Wangapi wanapenda mporo wa bodi waka mkono. Waka mkono, waka mkono. Angalia William. So, nasema kwamba mimi niko na imani nyinyi. Na hii serikali, hapana serikali ya mchezo. Kuna barabara inaitwa Murere, inaitwa Murere Isiolo Road. Hiyo ni barabara ndogo iko na tamaa. Lakini Mheshimiwa Rais, hiyo barabara imeisha completely, huwezi kanyaga tena gari. Na sote guys kuja hapa. Mheshimiwa Rais, sisi tuna vita. Kuna barabara ya Kalama Maranga Kaabati Road. Mheshimiwa Rais, tunakuomba. Mheshimiwa Rais, barabara yamepeana ya Mkidori kunata ya TV Road ni wewe. Mheshimiwa Rais, ile barabara umetangaza ambayo ni Kalama Maranga Kaabati Road ni wewe. Ile